Siasa si kulumbana, siasa si matusi, siasa si kusema uongo. Uko nje kuna msemo anasema ukitaka kusikia uongo nenda kwa wanasiasa, lakini sio kweli. Siasa si kusema uongo. Ni katika mkutano wake wa kwanza na viongozi wa vyama vya siasa hapa nchini, mkutano uliolenga kujadili hali ya demokrasia ya vyama vingi nchini Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan akaonyesha kutofurahishwa na baadhi ya mambo, hasa katika utekelezaji wa majukumu ya baadhi ya wanasiasa. Siasa si kulumbana, siasa si matusi, siasa si kusema uongo. Uko nje kuna msemo anasema ukitaka kusikia uongo nenda kwa wanasiasa, lakini sio kweli. Siasa si kusema uongo. Siasa si lugha za dhihaka, maneno ya kashfa au kuchochea watu wasishiriki katika shughuli za maendeleo na kutotii sheria. Siasa si uchonganishi baina ya wananchi na serikali yao. Siasa za aina hii hazina tija yoyote, bali ni ukiukwaji wa kanuni za demokrasia ya ushindani. Kisha Rais Samia Suluhu Hassan akatoa angalizo kwa wanasiasa kutii sheria bila shuruti. Demokrasia ni kuheshimu sheria. Unapoheshimu sheria ndipo demokrasia inapokuwa, lakini pia ndipo inapoleta heshima. Heshima ya mtu inakuja kwa kuheshimu sheria za nchi. Unapovunja sheria za nchi, heshima yako haitaheshimiwa, serikali haitakuheshimu. Lakini lazima ujue kwamba unapotumia uhuru wako, mwisho wa uhuru wako inaanza heshima ya mtu mwingine. Kwa hiyo vyote hivyo lazima tuvipime, ili tunapofanya shughuli zetu tuende nazo hivyo. Isingekuwa uvunjifu wa sheria, leo isingemlazimu kuomba hapa kwamba yule mwenzetu mwachie na hivi na hivi. Lakini unapovunja sheria unajivunjia heshima na serikali inashindwa kukuheshimu. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema kufanyika kwa mkutano huo ni utekelezwaji wa ahadi ya rais kukutana na viongozi wa vyama vya siasa hapa nchini, lakini pia ni kuudhirishia ulimwengu kwa Tanzania iko katika masuala ya ndani ya nchi yetu. Tunao utamaduni wa kukaa na kuzungumza ili kubadilishana mawazo katika mambo mbalimbali yanayotuhusu. Mheshimiwa Rais, mfumo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa hapa Tanzania hadi sasa una umri wa miaka 29 na bado nchi yetu ina utulivu na amani ya hali ya juu, pamoja na kwamba kuna changamoto ndogo ndogo, kwa sababu dunia hakuna jambo ambalo halina changamoto. Msisitizo wa msajili wa vyama vya siasa hapa nchini Jaji Francis Mtungi ni usimamizi wa sheria. Kimsingi sisi tutakomaa na sheria, tutasimama kajili ya kuangalia utekelezaji wa sheria. Vivyo hivyo, napenda kuwakumbusha wadau wengine wa sheria ya vyama vya siasa kuheshimu sheria kama ilivyo. Endapo wana maoni ya mabadiliko ya vifungu kadhaa vya sheria, basi yaletwe kwa utaratibu wa kisheria. Matarajio ya mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa Juma Ali Hatibu na mwenyekiti wa kituo cha demokrasia Zito Kabwe ni mkutano huo kuleta matokeo chanya kwa siasa za Tanzania. Nchi hii, yani wewe kuweko kwako hapa ni kielelezo cha kuonesha kuwa serikali yako inathamini mfumo wa vyama vingi vya siasa hapa Tanzania. Sisi tunachukulia kwamba hii ni hatua muhimu sana ya kuelekea katika kuwa na majadiliano ya kisiasa, political dialogue katika nchi yetu. Na kila jambo lina mwanzo, na huu ni mwanzo mwema, na naamini Mwenyezi Mungu atatuongoza tuweze kuwa na utaratibu huu wa kuwa tunajadiliana na kutatua changamoto zetu kwa majadiliano kama ambavyo tulivyo wa Tanzania. Baada ya hotuba ya Rais Samia Suluhu Hassan, baadhi ya viongozi wa siasa wakatoa mtazamo wao. Amesisitiza kufuata sheria. Sisi tunafuata sheria. Ni vyombo vya dola ambavyo ndivyo wakati mwingine vinavunja sheria kwa kuzuia shughuli zetu za kisiasa. Lakini kwa kweli kwa hotuba yake, ikiwa ataendelea nayo na atatembea kwenye maneno aliyotupa, mimi kanipa matumaini makubwa. Ni jukumu letu sasa kuhakikisha kwamba tunaisimamia na kuilinda amani na mshikamano ambayo uliachwa na waasisi wa taifa hili, na vile vile kupuuza wale wote ambao wamejipanga kuvuruga amani ya nchi hii. Lakini siasa sio ugomvi, siasa sio kutukanana, siasa sio malumbano. Kutoka jijini Dodoma, Blay Moses, Star TV. Bofya kitufe cha subscribe kisha gusa alama ya kengele kupata taarifa za Star TV muda wote wakati wowote.